shoga yangu kipini, laya mziki ukae kichwani. Hasa ujue kuucheza. Na kwa mbona nitaonyesha wana Kinyerezi wanijue kama mimi nani? Yaani mimi ndo Nicole atanijua vizuri. Na shoga nimejua kucheza hata kumoja moja sasa hivi. Mbona ataliona? Hey. Hello. Hey, shoga nionyeshe. Shoga, lakini angalau sije kuondoka na umeza watu. Bwana ambea mtu kitu gani mwenye mtu? Cha mtu uliwa na mtu. Upo nyonyo. Akijipitisha napita naye. Kama nakuona vile. Dada hatari. Yaani kazi ipo shoga yangu. Yaani nataka anijue Kinyerezi mimi ndo Nicole. Lele. Kama mtu alozaliwa hapa nataka nionyeshe show mpaka wenyewe baki midomo wazi. Na hivi shoga yangu sale nishakata. He. Shoga yangu kumbuka napo kwenye kulo julikani shoga yangu amina mtu anaye kujua na shuru jari kwa shoga yangu. Mama mi sijali, nachojali sale nimeonyeshwa na nshia ikata. Itajulikana. Kwa hiyo na sale usha kata? Kitambo sana. Kama kweli wewe sikuwezi. Hii ni mwanamke wewe. Kila siku lazima ombe hela, kila siku. Hakuna siku inapita bila kuniomba hela. Alafu sasa, una cha maana anachofanyia. Kwa hili, siwezi kukupa hela. Kwanza sina. Wewe nimekuomba hela mimi nikatunze. Sijakuomba hela mimi nikatunze. Uona choo yake tu cha maana cha kufanya mimi kwenye umri huu nilokuwa nao kitu gani nifanye? Aise kweli wewe hamnazo. Tena hauna akili hata kidogo. Wewe unajua jinsi maisha yalivyo magumu sasa hivi. Mwenyewe unaona jinsi gani tunapata shida kutafuta pesa. Eti leo nikupe hela ukatunze. Tena kwa shughuli ambayo hata wenyewe hawakujui. I see. Unatumia kweli akili wewe? Bwana wewe, kama unataka nipe hiyo hela kama utaki acha. Kwa hili siwezi kukupa hela. Vipi una jingine? Haya kana hela yako na usinipe tena. Okay, kwa hili. Yo mambo yako kwangu mimi naona kama mzigo. Ninashitaka kijola changu. Kijola gani? Kijola gani nifaa ujui? Umevizia mimi sipo nimetoka nyumbani umeenda kupekua kwenye begi langu kama begi lako mtoto wa kike. Umeingia umepekua mpaka umekipata. Kwani shoga yangu kijola mpaka nikuombe? Mimi na wewe tulivyokuwa mashoga ya muda mrefu. La kwako la kwangu mpaka nikuombe kijola kweli? Shoga yangu mimi nitaka nivae kwenye shughuli. Na kijola chako kimenipendeza dada nivaa kama changu. Yani tena wazidi kunitia hasira. Eti kijola chako kimekupendeza kama changu. Kijola changu bado kipya ndio kwanza nimekifua mara moja. Leo ushaenda kukichukua umekivaa. Yani wewe unaongea. Yani sira semeje. Yani wazidi kunitia hasira. Shoga yangu mimi kile kijola nimekipenda. Basi ngoja niende shughuli nitakuletea. Nini shida kwani? Umekuja kuniomba? Mimi nimekuja haupo. Mlango umeacha wazi. Nifanyeje na mimi nilikuwa na haraka. Yani wewe hicho kijola eti kama ngikutoa umekivaa mwilini atiamke shoga yangu kivua. Yani ningekuvua. Nisingejali wewe shoga yangu wala ubugu wangu, nisingejali. Ningekuvua kumbe shoga yangu. Kwa shoga yangu uko tayari mimi unijazie watu hapa kisa kijola. Haya mama isiwe shida, twende ngakupe hicho kijola. Ndio twende kanipe. Kijola chenyewe kibaya. Kibaya mbona ulikuja kuchukua? Nimechukua tu kwa vile sina nguo mpya kuvaa na sikutaka kurudia dela. Dela gani lile maua mabaya, maua mapana mapana kama maua gani? Twende kanipe. Maneno mengi twende kanipe kijola changu. Wewe ni cool. Wewe ni cool. Kitu gani lakini nini? Hivi mwanamke umevurugwa na nini wewe? Eh? Hivi vigomo vinakupa nini? Unapata nini huko kila siku? Okay, sikia. Umekuja nyumbani, umechukua pesa yangu yote na umeenda kufanyia upumbavu wako. Sikia. Sijaja kimasiara. Nipe pesa yangu. Ndio ushachukua na sikupi. Unasemaje wewe? Ndio ushasema, unasemaje nini? Wewe sikia ngwambie. Usika. Hela yangu leo unatoa. Na usipotoa utanijua mimi ni nani. Utajua Ruba utotoni alikuwa anaitwa nani. Ushanielewa? Nipe pesa yangu kabla sija kufanya kitu kibaya. Sina hela, sina cha nini hapa. Nipo mweupe, hela nishatumia. Nimekuomba hela utaki kunigea. Nimeona hela nikajiongeza. Unataka mimi nifanyeje? Nizalilike mbele za watu wanishangae mimi nisiende kutunza nisikate sare?
Nishakata sare na leo ndo nataka anijue. Kisemfule nzima anijue mimi ndo Nicole. Sare hapa shamaliza sina tembuni. Sasa sikia nikwambie. Nitakachokufanyia hapa leo. Nataka uwe shahidi kwa wanawake wenzio. Sitaki upumbavu. Hebu niache. Niache bwana wewe. Nini? Nataka kitu pesa yangu. Achukua sasa mkoba. Vaa sasa hilo lewa. Yaani wewe. Ehe. Wewe alibu hiyo pochi utalipa nakwambia. Wewe usiletee upumbavu. Usiletee upumbavu. Nataka pesa yangu hapa. Ah, umepata nini sasa? Umepata nini? Wewe mwanamke. Sitaki uniletee ujinga. Sitaki uniletee ujinga. Naomba pesa. Hebu niache. Kwenda niache. Wewe, niache. Sikia. Ulinipa hela. Ndio wewe unasema. Karibu shoga yangu. Karibu. Hey, shoga kumbe upo huku. Nipo huku natangia. Si unajua tena zamu. Asante shoga yangu. Karibu shoga yangu. Sasa shoga yangu naenda umenifanya nini? Nini? Mimi nakusubiri uje unipe ubuyu wa kisembule shoga yangu naona mpaka sasa hivi kimya. Wewe tena unavyokuambia mama. Nilijua. Urudi saa ngapi? Nimerudi saa 11 asubuhi. Niloti mbwili la huko. Nakwambia. Kweli shoga shughuli kulipania. Nimefunga mtaa. Nimefunga mtaa dada watoto wabaki midomo wazi. Hizo picha nilizopigwa. Yaani hizo video alizochukua. Mkanda mzima naona nimejiamini. Maana huyo mama shughuli kaja na kabati la mchina dada. Dressing table mchina. Shoga kabati la kichina. Hadi aibu. Yaani wewe acha. Shoga usiniambie. Yaani unajua vituko. Sina amna ile shughuli. Kwa shoga yangu mbwembwe zile kashikashi zote mashuhuri kumbe vitu vya kichina. Dada vitu vya kichina havina mbele havina nyuma. Mama mambo yote yale uliyoyaona mara kutembeza sare, mara yuko peku peku, mara kapita nywele zikuovyovyo. Mama hakuna alichokitunza. Hakuna. Kuna chefu shoga yangu. Yaani ni mwacho tu midomo wazi. Mimi sasa nisojulikana. Shoga yangu nakwambia nimetunza kabati milango mitatu. Ela ya kikoba nilokopa. Ni yote nimemalizia huko. Lakini naamini mimi mama wala sishindwi na kitu. Ela itabu. Wewe tena. Mie huyo. Unajua kutunza mashuhuri hapa lakini ndani kwako hata kabati la kichina huna. Eh baby achana na haya kuhusu. Fuata nilokuleta. Ila mimi shida yangu hapa mwezio jelo umejileta. Sina hata chai hapa na kunywa. Kwa hiyo katunza hapo mimi ndio nikupe ela miogo. Ushoga kazi shoga yangu. Shoga yangu hilo utanisamehe. Yamekuwa hayo. Ina maana singekuja leo nataka kuniambia chai usingekunywa. Hapa nilikuwa namalizia kufagia nije kwako. Yaani unavoona mguu huu nitaka nije kwako bila hata kuvaa nguo. Mimi njia inaniuma hapa unavoniona. Lakini shoga yangu mama shule naye katia aibu shoga yangu. Makabati ya kichina. Hilo ndio neno uliloacha. Wewe yani, kabati la kichina shoga yangu. Hilo kabati mimi naona akiliweka hapa. Hakuna kusogeza. Na la mwanamke ndani kabati hilo limekaa hapa kesho linakauka. Kesho linakaa huko kesho kutwa huko. Kabati likikaa limekaa. Yaani mimi kamchosha yule mama nimemwangalia hata Sasa niko. Mda gani mekukumilia rafiki yangu? Ulinaidi mwezi uliopita, umepita. Ni miezi kadhaa sasa imepita, kodi yangu haujanipatia. Alafu nikija kila pale kwako, sikukuti. Nakuja mara kibao, mara umeenda Mwalusembe, mara sijui umeenda Kisalawe, mara sijui umeenda wapi kwenda kutunza kwenye mashughuli. Tunafanya kuhusu kodi yangu. Usijali mwenye nyumba, nakutafutia hela yako na kodi yako usijali. Nakutafutia hela yako nakupa. Nita siku mbili tu. Hiyo sio neno geni kwangu. Mara kibao waga unaniambia hivyo hivyo unanitafutia. Usijali na kutafutia hela yako. Mbona unielewi mwenye nyumba? Hebu sikia. Ni miezi sasa hivi imepita. Usimwone ukaa kimya. Mimi mwenyewe na mambo yangu. Usinielewa. Wewe stories zako unazipata pale nyumbani. Kila nikifika pale haupo. Mara umeenda kwenye godoro sijui wapi. Mara Mwalusembe, mara wapi? Sijui mnielewa. Stories zako unazipata. Hela kutunza makabati unayo. Sijui mnielewa. Hela kutunza sijui kitu gani. Wewe umetunza hadi kiwanja cha ulisi wewe. Sio mimi nashindwaje kupata hela kodi. Bana acha kunizungua ujue. Mimi nataka kodi yangu. Mimi mwenyewe sielewi. Mimi mwenyewe na mambo yangu kibao. Sio mimi naelewa. Tutaka tutoane roho kwa sababu ya ile nyumba. Sio mimi naelewa. Sielewa na ndugu yangu kwa sababu ya ile nyumba. Alafu nataka kunizungua. Lete mazingira yangu bana acha kunizungua. Wewe naye unafanya hivyo kama unijui. Wewe kunifanyia hivyo mimi nataka watu waje hapa wananiangalia mimi uone aibu. Kwani mimi na wewe tukimalizana kuna shida gani? Kumalizana? Mwisho wa siku mimi na kwa mama wa nyumba wewe bamu wa nyumba. Kuna shida gani? Mimi na ubaya gani hapo unavoniangalia? Au unaona mimi mbaya sana? Yaani usichokielewa nini niangalie mtoto nyuma na uso kidogo upo, rangi sawa mkorogo. Usichokielewa kitu gani wewe mtoto wa kiume? Eh, tumalizane leo tunasema. Haya twende, twende nikakubebe mzigo. Mzigo wenyewe ndo kama huu. Kuna shida gani? Hem twende. Bwana basi kodi yangu bwana. Yaani tatizo lako wewe mwanamke umezidi uswahili. Yaani wewe ni mswahili, mswahili, mswahili kwisha kazi. Pupu, pu. Sina taamu na wewe. Yaani wewe kitu chako ni boga box ambalo halina hata kitu ndani.
Hivyo kweli wewe ndio unategemea nikuoe wewe? Unajua hata matumizi ya hela. Yaani ukipata hela tutafanya nini ndani? Yaani mimi nikuoe wewe afu ndani tufanye nini? Angalia, tokea nimeanza kuwa na wewe sijaweka kitu chochote ndani. Lakini ndio kipindi ambacho mambo yalifunguka sana. Mama, haya maisha ni magumu. Yafikirie maisha yako ya baadaye. Naomba unisamee mpenzi wangu, na kuahidi sitarudia tena. Nitaacha vyote vilivyokuwa vipendi. Sitarudia tena na kuahidi, kuanzia sasa nitabadilika na kuwa mwingine. Cha kusikitisha ni kuwa nilikupenda. Nilikupenda sana. Ila kwa saizi sina upendo na wewe. So labda umebadilika rangi na nini? No. Hakuna asiyejua hilo. Ila akili yako haina kitu. Uswahili umezidi. Kutunza wewe. Vigodoro ambavyo vya ajabu ajabu havieleweki wewe. Stare, mama, kuna kila kitu ndani. Miguu ya kuku. Nisikize mpenzi wangu, naomba nafasi ya mwisho. Naomba unipe nafasi ya mwisho. Kama nitarudia tena ndio unipe adhabu kama hiyo. Naomba unisamee. Na ni kweli umeongea vizuri. Sikuoni tena mbele ya macho yangu. Na sitaki nikuone hapa ndani. Usifikie huko mpenzi wangu. Nilikuwa mpenzi, sio mpenzi wako kwa sasa. Naomba unielewe mpenzi. Je, yupotoka? Sina mjadala na wewe. Tena. Sitaki nikuone ukikanyaga hapa. Nitatafuta mwanamke mwenye future atakaa ndani, ila sio wewe.